Mtazamaji wa vipindi vyetu vya Ufalme na Ukuhani, nikukaribishe tena. Kuna mada ambayo iko mbele yetu hapa ambayo umeitambulisha kwa uongo mkongwe. Uongo mkongwe. Tufahamu kwamba adui Shetani ndiye adui yetu, na hatuwezi kusema ni adui wa Mungu, ni adui yetu. Lakini adui huyu ni adui mwenye ujuzi na uzoefu wa muda mrefu sana, na ujuzi wake uko katika uharibifu unaoongozwa na vitisho pamoja na chuki yake dhidi ya mwanadamu. Tangu Edeni mpaka leo haijabadilika. Yeye ni muongo na muuaji leo na kila wakati. Mwanzo 3:15 unaona pale anasema, nami nitaweka uadui kati ya huyu mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, wewe utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Sasa tangazo hili lilipotoka, niseme hii ndio Biblia. Yaani ukifupisha Biblia yote inaweza kukaa kwenye ili andiko ndani. Ukianza kulichambua, Mwanzo 3:5 ni jumla ya Biblia yote. Kwa hiyo uadui baina ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. Sasa baada ya tangazo hili, adui amekuwa na mbinu ambayo anaitumia ili kuweza kumshinda mwanadamu, na mbinu hii imekuwa ni kumtenga mbali na Mungu, kuondoa uvuli ile uwepo wa Mungu, kwa sababu anafahamu kwamba mwanadamu akiwa mbali na Mungu hawezi kupata usaidizi, hana nguvu ya kumshinda huyu adui. Lakini hebu tuone kisa kimoja cha mfalme Hezekia hapa katika ile Wafalme wa Pili sura 20 ule mstari wa 14 anaanza. Ndipo Isaya anamwendea mfalme Hezekia akamwambia, wamesemaje watu hao na wametoka wapi kuja kwao? Hezekia akasema, wametoka katika nchi ya mbali, yani Babeli. Ndipo akasema, wameona nini nyumbani mwako? Hezekia akajibu, vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu wameviona, hapana kitu nisichowaonyesha katika hazina yangu. Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana. Angalia, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli, hakitasalia kitu, asema Bwana. Na baadhi ya wanao wanaotoka kwako utakaowazaa watachukuliwa mbali, nao watakuwa matowashi nyumbani mwa mfalme wa Babeli. Ndipo Hezekia akamwambia Isaya, neno la Bwana ulinena ni jema. Tena akasema, je, si hivyo ikiwapo amani na kweli katika siku zangu? Sasa hapa kuna kitu cha kujifunza. Tumesema ni mbinu ya adui kuondoa uvuli wa Mungu. Hapa sasa unaona mbinu inayotumika, maana yake anakuja kutembelewa Hezekia ambaye alikuwa anaumwa. Huyu ni mfalme wa Babeli, anakuja, tuma wajumbe wanakuja kama kumtembelea. Lakini katika kumtembelea sasa anasahau kwamba siku zote hakuna shirika baina ya nuru na giza. Anaenda anawaonyesha vitu vyote vilivyoko hapo. Ndipo sasa kwa sababu hiyo Isaya anakuja kuleta unabii kwamba haya yote unayoyaona baadaye hayatakuwa hapa tena, yataondolewa, kwa sababu hao watu wameona kila kitu. Kwa hiyo maana yake kila kitu kitaondoka walichokiona. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Si kila kitu, kuna mambo ambayo ni siri. Hata Yesu alikuwa na wanafunzi 12, lakini alikuwa na wanafunzi watatu, Petro, Yakobo na Yohana. Wakati mwingine aliwaita akawaambia, msimwambie mtu. Unakumbuka wakati wamepanda pale mlimani, alipogeuka sura yake akawaambia, msimwambie mtu. Kwa hiyo kuna wasiri, kuna mambo mengine ni siri, kuna mengine yanatakiwa kuwekwa wazi, kuna mengine yanasubiri wakati. Kwa maana hata Mungu yeye mwenyewe ana siri zake ambazo zinasubiri wakati ziweze kutimizwa. Kwa hiyo siri kitolewa nje ya wakati inakuwa ina madhara. Hesabu 25 mstari wa kwanza tunaona pia kisa kingine cha wana wa Israeli. Anasema, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Tunaona hiki kisa pale wakati Israeli wanakaribia Moabu, kuna jambo lilitokea. Mfalme Balaki anamuomba Balaam yule mganga aweze kuwalaani Israeli, lakini anashindwa kuwalaani baada ya Mungu kuwazuia. Sasa anawapata kwamba hawa watu wamekatazwa kushirikiana na watu wa mataifa, kwa wakifanya zinaa basi umewapata. Kwa hiyo Israeli wanaingizwa kwenye zinaa, kwa hiyo uvuli wa Mungu unaondoka. Biblia inasema mambo haya lazima tuyafanye kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unagundua kwamba ina maana tukiondoa uvuli wa Mungu shetani anaweza kutupata. Kwa hiyo kazi yake yeye si kutukamata kwa nguvu, ni kututenga mbali na Mungu ili aweze kutushambulia. Ndio maana ile Matendo ya Mitume 1:8 inaeleza pia, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria, hata mwisho wa nchi. Hapa Yesu anaonyesha kwamba Roho Mtakatifu ndiye ambaye atakuwa msaada wetu. Paulo anaonya juu ya mwanamke kukaa kwa utulivu huku akimtii mwanaume. Hii ni mbinu nyingine ambayo adui ameitumia kuharibu. Baada ya kutaka mwanamke awe juu ya mwanaume, ni mbinu ambayo inatumika kuvuruga, na ndio maana imeharibu ndoa. Wanawake wengi sasa hivi wako ni single mothers kwa sababu ya kuharibu hii kanuni. Samahani ndugu mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo jambo la tatu jingine tumeona pale juu, baada ya hiyo zinaa, lakini wakati mwingine kufichua siri, lakini pia zinaa pia ambayo adui anaitumia kututenga na Mungu, lakini pia ameingia baina ya uhusiano wa mwanaume na mwanamke. Kibiblia Mungu alimuumba mwanaume kisha mwanamke akamuumba kama msaidizi, ndivyo ilivyo. Sasa shetani amejaribu kugeuza hili jambo. Watu hawaelewi, lakini anataka kuligeuza hili jambo, na anafahamu kwamba atakapoligeuza hili jambo itakuwa rahisi yeye kuharibu ulimwengu na kufanya ulimwengu usiwe sehemu tena salama ya kukalika, kwa maana ya dunia inayokaliwa na watu. Kwa Biblia inasema mwanamke inapasa amtii mwanaume, akae kwa utulivu, amtii mwanaume, kwa sababu mwanaume ni kichwa. Sasa kama kichwa, hakuna mwili unaokuwa na vichwa viwili, kwa hiyo kichwa ni kimoja. Kwa hiyo mwanaume asipoongoza familia, maana yake ni kama familia inayotembea bila kichwa, kwa maana ya kwamba katika ulimwengu wa roho ni rahisi kupigwa. Unaweza kuona mafanikio, lakini hakuna mafanikio kwenye ulimwengu wa roho, ni kama hakuna kitu kinachoendelea. Timotheo ile 2:11, unaona Timotheo wa kwanza anasisitiza tena mwanamke ajifunze kwa utulivu, akitii kwa kila namna. Huku Petro naye ambaye alikuwa ni askofu wa kanisa la kwanza Yesu alimchagua, anaeleza naye pia, anasema wanawake wajijue kwamba wao ni viumbe dhaifu, hivyo wanapaswa kuishi, wanaume waishi nao kwa akili. Kwa wanaume wanapaswa kutambua kwamba wanawake ni viumbe dhaifu, lakini wanapaswa kuishi nao kwa akili, kwa maana ya kuwapenda, huku wanawake wakiwatii waume zao. Sasa udhaifu huu hauna maana ya kwamba inaondoa ubora. Hakuna maana ya mashindano kwamba mwanamke ni dhaifu hawezi kuendesha ndio tuanze kushindana, tuanze kuendesha malori wote, tuanze kuchimba mitaro wote. La hasha. Ni udhaifu kwa maana ya uumbaji, ni kitu ambacho hakiwezi kurekebika. Ni kama mwanamke anabeba ujauzito, mwanaume hawezi kubeba, hatuwezi kutengeneza namna yoyote. Kwa hiyo iko hivyo, ni mgawanyiko wa majukumu. Lakini Warumi ile 12:5 Paulo anaeleza tena hapo, anasema vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Unaona pia kwamba mwanadamu ameumbwa kwa udongo na kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Malaika hawajaumbwa hivyo. Kwa hiyo ndio maana anaandika mwandishi wa Zaburi ile 139 mstari wa 14, anasema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha sana, nafsi yangu yajua sana. Nafikiri katika somo lile la nyuma pale, kama ukipata muda unaweza kurejea. Kiumbe wa ajabu, tuliona namna ambavyo mwanadamu ameumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Sasa ona kwa ajabu na ona kwa kutisha katika sura ya mfano wa Mungu. Kumbuka Mungu yeye ni moto ulao. Unadhani mwanadamu ni nani? Sehemu nyingine Biblia inasema wanadamu ni miungu. Yesu anataja, anasema nyie si miungu. Kwa hiyo ni vimiungu vidogo. Kwa hiyo thamani ya mwanadamu ni kubwa. Uwe umesoma hujasoma, lakini ukitambua thamani yako, wewe si wa kawaida. Unaweza kufanya mambo ambayo si ya kawaida. Hivyo kama mwanadamu atatambua nafasi yake na uajabu wake na kutisha kwake, kwa maana ya uumbaji, shetani na majeshi yake hawezi kuwa na nafasi ya kuharibu kama alivyoharibu Edeni. Kumbuke Edeni aliingia kuharibu. Nadhani tulikuwa tunahitaji nini Edeni? Edeni kulikuwa na nini? Kulikuwa na migogoro, kulikuwa na nini? Hapana, kulikuwa na utulivu, lakini shetani akaingia kuharibu. Kwa hiyo hata sasa ana nia ya kuharibu. Timotheo 1:2-14 tunaona tena hapa, wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa akaingia katika hali ya kukosa. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kufahamu pia udhaifu huu. Maana yake shetani ni rahisi kupita kwa kina mama kuliko kupita kwa wanaume. Ndio maana unaona, chukulia mfano leo hii makanisa mengi yamejawa na nani? Wanawake ni wengi kuliko wanaume. Ina maana ile, ina tafsiri hiyo. Mwanaume mmoja kumpata ni shughuli kweli kweli, kwa sababu sio wepesi kufanya maamuzi, lakini wakifanya maamuzi wanakuwa wanamaanisha. Ndio maana wakati fulani nakumbuka nilikuwa na tafakari na mtu mmoja, akasema unajua wanawake ndio wanaosimamia familia, lakini nikasema shida ya kina mama, mimi nikaona kwamba wao wanakuwa ni mama na watoto, baba anakuwa hayupo. Ni kweli watoto watampenda mama, lakini baba anaposimama anasimama kwa ajili ya mama, watoto na familia nzima.
Kwa hiyo unaona umuhimu wa baba katika familia. Kwa hiyo baba bado ana nafasi kubwa, na lazima kila mmoja ashike majukumu yake, mwanamke kama msaidizi na mwanaume kama kichwa cha familia. Na wakati huo pia Ayubu tunaona pia Shetani anatumia mbinu hiyo hiyo. Anakwenda kwa Ayubu, ile Ayubu 1:10. Anasema pale, wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi ya mikono yake umezibarikia, na mali yake imeongezeka katika nchi. Unaona lawama za Shetani. Alitaka kwenda kumshambulia Ayubu, lakini kila kijaribu kuingia, Ayubu ni tajiri, vitu vyake vinalindwa, anashindwa. Kwa anaenda kushtaki kwa Mungu, kwa mbona unamlinda Ayubu ili niingie nimjaribu. Kwa hiyo kazi yake ni kuondoa uvuli ili aweze kutushambulia. Lakini tukiendelea kuishi maisha ya kuwa karibu na Mungu na utakatifu, Shetani hawezi kupata nafasi. Pia tunaona Yakobo naye anaeleza hapa, anasema sasa, enyi wazinzi, Yakobo 4:4, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba rafiki wa dunia ni adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Na hapa pia unaona na jinsi ambavyo dunia imekuwa inavuta. Wanawake nao wamevutwa sana. Wamevutwa sana na dunia. Kumekuwa na mambo mengi sana namna ya kutafuta kuiendea dunia, kwa maana ya mapambo na mahitaji yao yamekuwa mengi sana. Lakini Mungu awasaidie, ni adui anataka kuwavuta, kuwatenga mbali na Mungu. Ndio maana katika Timotheo 2:9 Paulo naye anasisitiza sana, hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri, na kwa moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu au kwa nguo za thamani. Matokeo yake ni nini kinaendelea? Anasema vitu vyote hivi ambavyo Shetani amevitengeneza vya dunia vimeamsha tamaa ya mwili, vimefanya watu wawe jeuri. Kwa tumeingia katika mtego wa Shetani. Ndio maana Yesu alikuwa anaonya, anasema, lakini nawaambia kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini moyoni mwake. Haya mambo watu wanadhani haitawezekana. Inawezekana kuishi bila tamaa kama tutamtegemea Mungu, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba huu mwili. Kwa hiyo tumekuwa na zinaa inayoendelea kushuhudiwa na vizazi, mavazi, na maana vizazi na vizazi, waimbaji na aina ya namna ambavyo wako wanasifu, kumekuwa na tatizo. Yeremia naye anaona, anasema, nao wewe, katika Yeremia 4:30 anaona, anasema, naye utakapotekwa utafanyaje? Utajivika mavazi mekundu, utajipamba mapambo ya dhahabu, utakapojitia wanja mdomoni utajifanya kuwa mzuri bure tu. Wapenzi wako watakudharau na kutafuta roho yako. Ona mitindo mbalimbali iliyoletwa na adui inayotokea mijini. Hatusemi ni kosa kwa watu kufanya, waache watu wafanye, lakini sisi ambao tunajiita Wakristo kunakuwa na tatizo. Lengo hasa ni kuwatia watu utumwani na kuwageuza watu waingie katika utumwa. Hebu angalia mwanaume ambavyo anaingizwa mitego na wanawake ambao wanavaa mavazi ambayo sio ya kujistiri. Kumbuka Shetani hana shida na wasioamini, bali wale watu wanaoamini. Kwa hiyo anawatega na kuingiza katika mtihani wale watu wanaoamini. Sawa sawa na yule mchawi wa Elima kule Cyprus. Katika kile kisiwa tuliona jinsi ambavyo alikuwa anajitangaza kwamba anaweza kutibu watu kufanya hivyo, lakini kumbe anatumia njia za kichawi. Isaya mtumishi wa Mungu naye anaona, alafu baadaye tuseme kwa uzuri pale, anaona tatizo hili, jinsi Shetani anavyotumia mbinu hii kuwakamata watu na kuwavuta. Anasema Isaya 56 pia 10, walinzi wake ni vipofu, wote hawa hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawezi kulia, wote ndoto, ulala usingizi, upenda usingizi. Makanisa mengi unavyoona ni kumbi za mikutano, sio ibada, kwani hakuna ibada ya kweli. Uwepo wa Roho Mtakatifu haupo. Hiyo kama ibada haina Roho Mtakatifu, maana yake haipo. Na kama itakuwa vinginevyo, basi ibada za Shetani. Kama kiongozi wenu sio wa Yesu rasmi, ninyi ni wa nani basi? Kama sio wa Shetani, ninyi miongoni mwa mashetani. Sijasema ninyi ni miungu. Yesu Kristo anasema mahali pengine, lakini kinyume chake itakuwa ni mashetani, maana yake hatufanyi ibada za kimungu. Na ndio maana Yesu anaonya katika Mathayo 3:7, hata alipoona wengi miongoni mwao Mafarisayo na Masadukayo wakijia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Huyu ni Yohana. Mafarisayo anakuja na waita uzao wa nyoka. Maana yake ndio inawezekana kama ni wa ibilisi tukawa uzao wa ibilisi, na kama ni wa Mungu tukawa uzao wa Mungu. Kwa hiyo si sawa kwa mwanamke kuacha kumtii mume wake eti kisa huduma. Wengi wameharibu ndoa zao kisa huduma. Mimi namtumikia Mungu, mimi namheshimu Mungu kuliko mume wako. Sio kweli. Huduma yako ukiona inaharibu ndoa, maana yake hiyo huduma ina tatizo. Ukiona inakufanya usimchume mume wako, ujue ina tatizo, unatakiwa kubadilika. Kwa hiyo ndio maana Paulo anaeleza kwamba kichwa cha mwanamke ni mwanaume, lakini kichwa cha mwanaume ni Kristo Yesu.
Kwa hiyo ndio sababu Biblia inasema mwanamke mpumbavu huvunja nyumba yake mwenyewe. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana hapo. Ndio maana kuna mambo mengine Paulo anaonya pale, tutayangalia wakati mwingine, lakini nitayataja tu hapa. Anaonya kwa maana ya mwanamke, anasema sitoi ruhusa mwanamke kumfundisha wala kumtawala mwanaume, bali akae kwa utulivu. Kwa sababu mwanamke kazi yake ni usaidizi. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atusaidie sana, watakatifu wa Mungu, tuweze kujua namna ambavyo inatupasa kufanya na kutenda. Hizi ni baadhi ya mbinu ambazo adui amekuwa anazitumia kwa ajili ya kulifanya kanisa liingie katika matatizo na mitego na baadaye tupate kushambuliwa. Kwa hiyo wakati huu kuna nafasi ya kurudi kutengeneza na kuangalia namna gani tunaweza kurejea huku tukimtegemea Roho Mtakatifu. Mungu akubariki. Uko nami mtumishi wa Mungu, Mtume Charles Msiuka. Tukutane wakati mwingine. Usisahau kusubscribe pamoja na kulike. Pia unaweza kuweka comment yako hapo chini. Mungu akubariki. Amen.